Serikali inaandaa kanuni zitakazoondoa baadhi ya changamoto zinazowakabili watoa huduma zinazodhibitiwa na shirika la uwakala wa meli nchini TASAC, ikiwemo kupunguza tozo mbalimbali ili kuongeza ufanisi pamoja na kurahisisha upatikanaji wa leseni. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka Mwanza. Wadau wa uchukuzi kwa njia ya maji mkoani Mwanza wamekutana katika kikao cha kujadili kanuni za viwango vya upimaji wa utendaji wa kazi wa makampuni ya watoa huduma wanaosimamiwa na shirika la uwakala wa meli nchini TASAC na kanuni za uwakala wa meli za mwaka 2021. Tunapenda kupata mapendekezo na changamoto ambazo wadau wanazipata ili tuweze kutengeneza kanuni ambazo zitakuwa nzuri na rafiki katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku katika sekta ya uchukuzi. Wakati fulani kulikuwa na muda maalum wa kutoa leseni. Sasa wanaondoa kwa muda. Mtu atakapokuja kuomba anaweza kupata leseni kwa wakati ule unaotakiwa. Na tozo zingine ambazo pengine zilikuwa juu, hasa zile za kuchelewa, wamejaribu kuzipunguza ili ziendane sawa sawa na kanuni zingine ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu. Baadhi ya watoa huduma zinazodhibitiwa na TASAC wamesema kanuni hizo zitaongeza ufanisi katika utendaji wao wa kazi. Kanuni zinaweza zikaleta maboresho katika utendaji wangu wa kazi wa wakala wa meli. Ni rafiki kwa sababu unaweza ukafika, kama kuna kipengele kimoja kulikuwa na faini ya 500,000, lakini imepungua ikawa 400,000. Reginald Ndesika, TBC.